Moses Kuria ni kijana mdogo sana. Sitaki kupoteza wakati kutajataja jina yake. Kwa sababu ni mtu mmoja tu mlevi ambaye anakaa Gatundu anaandika Twitter usiku saa 8. Kwa hivyo sisi kama wanasiasa wa Mandela hatutaki kupoteza wakati mingi kujibu Moses Kuria. Lakini tunataka kumwambia hivi. Moses Kuria, watu wa Mandela si sawa na watu wa Kikuyu huko. Hawa ni watu dini yao umeruhusu waowe wanawake wanne. Na wewe dini yako kama uko nayo kwanza inakuruhusu mwanamke mmoja. Na mimi najua hata huna dini. Kwa hivyo wacha kutajataja watu ya Mandela County, watu ya Northeastern. Mandela na Northeastern ilikuwa ni bedroom ya political figures in this country. Sisi kutoka 1963 hatujawahi kuchagua mtu mmoja katika opposition. Hata wakati multiparty ilikuja, sisi bado tuko pale pale, tunachagua tu rais ambaye amepewa mamlaka. Lakini rais, tunakwambia kuna wa vijana yako ambao wameleta shida, wanakuharibia serikali yako. Ile bedroom yako wameanza kungoa mlango, wameanza kungoa dirisha. Na ikifika 2022 na ikiendelea hivyo, vitu haitakuwa sawa sawa. Sisi kama wakaji wa Mandela tutaketi, tutazungumza na tutachukua msimamo tofauti na ile tuko nayo sasa. Lakini kabla hatujafika hapo, tunataka Rais Uhuru Kenyatta, tunakupenda. Zungumza na vijana wako ambao wanakuharibia jina, kina Moses Kuria na kina Mwangi, wahakikishe hisabu yetu imerudi kisawasawa. We will not accept to say that there is 158,299 people died the last 10 years in Mandera. It is not possible. There is no, you know, tsunami. There was no disaster that happened in Mandera to wipe out 158,299 people. We will not accept as Mandera people. We are grieved. We are telling the president to handle those boys who are manipulating the northern data at his boardrooms. Me, I will not even say anything about Moses Kuria. Moses Kuria ni mulevi. Moses Kuria ni mulevi ambaye ameshiba bombe. Hatuwezi nini. Gatundu South kwanza inaenda, agangane na shida yake ya Gatundu kwanza, asiingililie mambo ya Mandera na kaunti zingine ya Northeastern. Ya pili, hii result ambaye imetangazwa juzi na Zakari Mwangi, nataka kusema hiyo ilikuwa imeshatangazwa na Moses Kuria kabla ya yeye kutangaza. Akitaka kusema ya kuwa za Kenya Bureau of Statistics tumeshabadilisha jina na jina yake sasa inaitwa Kuria Bureau of Statistics, tutasikia kutoka Zakari Mwangi, atatuambia kama inaitwa sahi Kuria Bureau of Statistics.